ulimwengu wote wa soka. Unajua kinaumana? Unajua mwanaume kutoka Mbeya anaanza shughuli yake. Kwa kesho Simba dhidi ya Red Arrows ni mechi kubwa sana. Na nimepata bahati tena ya kuwa mtangazaji wa hiyo mechi kupitia Azam TV. Pongezi. Kitu ambacho kinanifurahisha miaka mitatu hii nimekuwa na bahati ya kutangaza mechi za uamuzi kwa Simba. Bahati moja tu mbaya labda hiyo mechi ya mwisho ambao wametolewa na Itwane Galaxy. Kabisa. Lakini ukiacha zile kumbukumbu za nyuma, unajua Simba wamefanya vitu vikubwa sana katika mashindano ya kimataifa. Hususan miaka minne hii ya karibuni. Nakumbuka mwaka 79 nilisimuliwa sikuwepo wakati huo. Ndio. Simba wakifanya comeback ambayo imebaki kuwa comeback bora kabisa kuliko zote dhidi ya Mfulila Wanderers. Walipigwa 4-0 wakaenda wakapindua meza akamlaza mtu Hamza bin Sufri. Ugenini Zambia. Simba kaenda mbele au vipi bwana? Sasa ile 2003 ilikuwa walishinda pia dhidi ya Zamalek. Nilikuwa na ufahamu mzuri sana. Tena Cairo ilikuwa. Simba ilifanya vitu vikubwa. Nakumbuka wakati ule goalkeeper akiwa Juma Kaseja. Sawa. Fanya kitu kikubwa kina Ramadhani Waso, nakumbuka Boniface Pawasa, Bon Alex Masawe marehemu yule. Nakumbuka pia alikuwepo Victor Costa na Mpoka. Yuko Steven Mapunda Garincha. Simba dume ilikuwa ya wakike 2003 Zamalek mabingwa Afrika. Nazidi ya kina chama? Zote imara. Ya kina chama na wao sio mchezo. Ile ilikuwa ya moto mzee wangu. Ile ilikuwa ya moto. 2003 ilikuwa niko zangu kijijini nasikiliza bana. 2018 ilikuwa Desemba 23. Ndio. Saa 10 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Nkana Football Club. Na hii ilikuwa ni baada ya Simba kufungwa 2-1 kichwa Zambia. Ilikuwa ni mechi moja kali sana. Nkana angeanza kufunga goli wote, bwali ya uwanja ulikuwa umetulia sana mwezi zima kwa kimya. Na mimi nikasema nini kinatokea hapa, sio itakuwaje. Lakini baadaye nungunungu Jonas Mkude anachomoa goli lile kwa shuti kali, nakumbuka ilikuwa mwana ukome, ilikuwa ni bonge la shuti. Alani Chiba li dive kujaribu kucheza mpira, nikasema kiuno chako ni muhimu, familia na kutegemea brother. Ilikuwa ni hatari. Goli la pili nafungwa na MK14. Jamaa amesema atangaze. Ni Kagere. Kana foot alikuwa na level aggregate. Ilikuwa ni hatari sana. Ilikuwa ni pasi ya Nicolas Jean. Yuko DTB sasa hivi. Yuko DTB sasa hivi. Kosi bomba sana nikamkuta MK14 kwa kichwa bora sana. Goli la pili tulikuwa tunaelekea kipindi cha mapumziko, ile kipindi cha kwanza. Lakini dakika 89 ilikuwa ni wonderful goal. Goli la maajabu. Goli bora sana. Goli ambalo kwangu mimi linabaki kuwa goli bora mimi kwa kutangaza katika football commentary. Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Triple C, mzee wa locomotive fan. Anapiga goalkeeper Chibwe kwa kisigino, pasi HD ya Sandilunga. Nyama anaenda 3-1 aggregate, mabao 4-3. Fantastic game. Nilikuwa nipo kwenye comment room peke yangu nakumbuka siku ile. Sasa wakaja tena wacheza na FC Platinum. Nyama anamtandika magoli 4 baada ya kufunga goli moja. Perfect Chikwenda alifunga kule Harare. Wakaja kula hapa 3. Juaneng wakaja wakaichanganya waka Simba wakatoka. Lakini sasa wanakwenda kwenye kombe la shirikisho. Wacheza na Red Arrows. Kumbuka timu mbili za Zambia zimelia mbele ya Simba. Ndo sababu ya kuanza kule. Mfulila Wanderers walipigwa kikatili sana. Kenneth Kaunda akiwa uwanjani. Wakaja Dar es Salaam wakanyanyaswa sana kwa goli la kisigino, hawezi kusahau. Wakaja sasa amekuja Red Arrows kesho. Na mimi nasema wana Simba wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kwanza wana timu bora, wana wachezaji bora. Sahi kabisa. Yaani no doubt Simba ni miongoni mwa timu za Afrika ambazo zina wachezaji bora. Wamekuwa na mwalimu bora sana, Pablo Franco. Amepiga tiktaka kule Mwanza, CCM Kirumba. Tumeona mabadiliko makubwa. Sasa mechi yake ya kwanza anakuja kucheza uwanja wa Mkapa, ambao Simba wanasema kwa Mkapa huwa atoki mtu. Sio rahisi. Binafsi mimi kama Mtanzania, ukiacha kuwa football commentator na mwandishi wa habari, naamini Simba watafanya vizuri kwa faida ya Tanzania. Sahi. Na wana Simba wanalo jukumu la kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuisupport timu. Unajua kwenye football kuna mchezaji wa 12. Na Simba amekuwa na mchezaji wa 12 bora sana. Wakiwasha zile taa zao mechi za jioni jioni, mashabiki wakishangilia Simba na kwa na wazimu. Mimi nakuwa nazungumza na wachezaji mara nyingi, wanakuambia wakiona zile taa na lile shangwe wanapata wazimu. Ni jukumu la wana Simba kuifanya Simba ishinde. Wametoka CAF Champions League, wanakwenda kwenye kombe la shirikisho, mchezo muhimu wa kwanza nyumbani.
naamini wanaweza kufanya makubwa, wanacho kikosi, wanao wachezaji wa kufanya vizuri. Kwa wana Simba wafike kwa wingi. Nimeona kiingilio cha chini 5,000. Bukutano naenda kupata burudani ya soka la Kispania. Na hilo pia Baraka kesho ni weekend. Weekend, eh. Simba ni mtoko kwenda kucheza kule. Kwa hiyo wana Simba na Watanzania, tuendelee tukaisupport Simba kwa nguvu zote. Na mimi nitakuepo kusherehesha na bahati na Simba. Kwa hiyo naamini kesho wanakwenda kutandikwa vizuri kabisa katika uwanja wa Mkapa. Amen. Babu Chiko, karibu sana Clouds. Asante sana. Karibu sana, naamini unao ya kuzungumza nasi, lakini na vini zaidi na natamani kusikia kuhusiana na baadhi ya vituo ambavyo tiketi zinapatikana kwa shabiki ambaye anakusikiliza hivi sasa. Kwa siku ya kesho. Namba ifute mic yako kidogo. Kwa siku ya kesho vituo. Kelele za mashabiki. Kwa hiyo wakiwa wengi uwanjani na mimi nikivaa headphone kama nilivaa hivyo, unasikia ile vibe wana Simba wakishangilia timu yako, timu yao ile inakuongezea morali na nguvu kubwa ya kutangaza. Kwa hiyo ukipigwa goli pale, yani ukisikia ile kelele MK14 ukijaza kama ile, uruke hivi ukisikia nyuki na kutiwa wazimu unapata sauti ya radi. Kwa hiyo na mimi ili nitangaze vizuri mechi ya kesho, tuone sambusa, biriani, tuone kachori, zile pasi bagabaga za Simba za kina Sako, kama atacheza kina Kanuta, kina Mkude, ili tupate vitu kama vile, waje kwa wingi, wafike 35 net wanabao wameruhusiwa na CAF, afu wapige mayowe, kazi nyingine waniachie. Wakimaliza pale waende wakasikilize sasa clip za magoli ya mnyama ndio atakapokuwa mambo yatakuwaje. Kwa hiyo bwana mimi nitafurahi sana wakiwa wengi, na mimi na uhamasisha na wasi sana wana Simba ajitokeze kwa wingi kuisupport timu yao, lakini ikishinda ni faida kwa Tanzania na sisi wana michezo tutafurahi kuona Simba inakwenda group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sawa, umetuacha hivyo hivyo? Umetuacha hivyo? Tupige kitu kidogo. Watu huku watanimaliza Baraka. Mimi nitaondokaje hapa Baraka. Golikipa Ashi Salu Manula anacheza na Shomari Kapombe katikati ya uwanja. Sasa Jonas Gerard Mkude anakia Sadio Kanuti kwake Sako, Pape Osman Sako weka pembeni kwake Asen Dulunga, weka cross ndani kwa MK14 Baraka. Nitachana mic za Clouds FM. Hii mashine hii.